Ni wiki moja sasa tangu wanafunzi kurejea shuleni baada ya likizo ya korona, wote wakihitajika kuvalia barakoa, vazi ambalo walimu wakuu wanasema imekuwa changamoto kwa wanafunzi wasiojiweza, wengi wakilazimika kutumia vitambaa, shule hizi pia zikikumbwa na uhaba wa maji ya kunawa. Tura na taswira ambayo sisi kama walimu tumekutana nayo kule shuleni tulipofungua awamu hii baada ya kufunguliwa tena ni za kusikitisha. Wanafunzi wanakuja na viraka wanaviita barakoa. Vile vile tuna changamoto ya maji katika shule zetu. Maji, kuna baadhi ya shule ambazo zina mabomba ya maji wala mifereji, inabidi wanafunzi watoke na maji nyumbani kwa minajili ya kunawa. Kiwa korokoro inanunuliwa shilingi 94 na barakoa 70. Sasa wasasi wana opt wanunue korokoro wa kule kuliko barakoa moja ambayo watapatia mtoto mmoja. Ndiyo tunaitisha wote ambao wanaweza kutusaidia, wakuje ndani watusaidie, iwe CDF, iwe non-governmental body. Ni kutokana na hali hii mwanasiasa David Omasi amejitolea na kununua barakoa kwa shule zote eneo la Mumias Mashariki ambazo zitagawiwa kila mwanafunzi. Nilipata ujumbe kupitia kwa viongozi wa shule zetu za primary, Kepsha, kwamba kuna matatizo kadhaa. Ndiyo kwa shule vile zimefunguliwa, kuna wanafunzi wanakuja hawezi kujiweza kuwa na hii barakoa. Na hiyo matatizo kwa karibu kwa shule mingi. Na kwa sababu ya maneno ya maisha wetu na umaskini mingi kwa jamii zetu, kwa sababu matatizo yapana hapa na pale, nami nikasema hata kama mimi sio mbunge, nitajaribu kwa njia niwezalo, nije nijaribu niweke, at least nipate kila shule wale wanafunzi wale wako na uwezo wa chini wa kimaisha, wazazi ama wale wana wazazi, ili wapate barakoa wasikue na matatizo na mambo ya corona. Ndajaribu tena next week, nijaribu nilete ile wanaita sanitizers. Wamasi aidha ametoa changamoto kwa mbunge eneo hili kuhakikisha kuwa kila shule inapokea barakoa na viuzi kutoka kwa hazina ustawi wa eneo bunge hilo, huku akiona kuwa hii isifungue mwanya ufujaji wa pesa. Nataka kuomba ule mbunge alioko kutumia pesa yetu, pesa ya CDF sio yake, ni yetu sisi wote. Hii matatizo tuko nayo, atumie pesa yetu ahakikishe kila mwanafunzi ako na barakoa. Kila shule iko na tangi ya maji. Kila shule iko na sanitizers. Na hiyo ni jukumu lake akitumia pesa yetu ya Mumias East. Jambo lingine nataka kusema, hii pesa itumie vizuri. Kama mimi pesa ni yangu na nasema pesa nimetumia, kwa nini wewe unaleta useme pesa umetumia? Nitakana ikuwe wazi, pesa ya wananchi ikuwe wazi. Kwa nini sitakana pia ule ako kwa ofisi aseme ni pesa ngapi anatumia na nini analeta kwa pesa fulani. So mimi ile nitasema, nitafanya ile nitaweza, lakini mahali pesa yetu iko walete waepatia kija kila shule iko na ile inahitajika. Taita Sauma, Runinga Shahidi, Kakamega.